Kuhusiana na mchezaji wa Young Africans tunamzungumzia Shadrack Isaac Boka ambaye amesajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili kwa upande wa Young Africans. Tunafahamu ya kwamba ni mmoja kati ya fullbacks, left back hawa ambao wanazungumzwa kwa kiasi kikubwa, umri wake, kasi yake, namna ambavyo anautendea haki nafasi yake anaoichezea akiwa kiwanjani. Mmoja kati ya mchezaji ambaye ukimtazama unaenjoy kumtazama, kila mmoja ana mtazamo wake kuhusiana na kiwango chake. Tunafahamu ya kwamba anacheza upande mmoja na mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia mchezaji Zimbwe Junior ambaye kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu amethibitisha ubora wake wa kuwa left back bora kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa muda mrefu sana, akitumika kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ingizo hili jipya kwa upande wa Young Africans, Shadrack Boka limekuja kuleta kitu kipya tena kunako eneo hilo ambalo limezua mjadala mkubwa. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye kazi ambao wanasema kwamba mikimbio ambayo kwa upande wa Shadrack Boka ina faida. Kuna aina ya wachezaji tofauti ambao wanakuwa na mikimbio, lakini unakuta hiyo mikimbio haina faida kunako timu yake. Lakini ni tofauti kwa Boka ambaye kwa upande mwingi na kwa kiasi kikubwa amekuwa na mikimbio ambayo inaleta faida kunako kikosi cha Young Africans, akisaidia pia kuweza kupiga krosi bora ambazo zinaenda kuzaa magoli kwa kiasi kikubwa, kama tu pale ambapo washambuliaji watakuwa wako vizuri kuweza kuzitumia nafasi ambazo anaweza kuzitengeneza. Kila mmoja kuna namna ambavyo anaweza kumwelezea Boka kwa namna ambavyo amemtazama toka jiunge na kikosi cha Young Africans. Ni nini hasa Yanga walikiona kutoka kwa Boka hadi kuweza kumsajili kunako kikosi hicho? Ndio kitu ambacho anaendelea kukiprove siku baada ya siku. Kinachosubiriwa ni mwendelezo wa hiki ambacho amekwisha kuanza kukionyesha. Tunafahamu kama Zimbwe Junior ameonyesha ubora wake kwa muda mrefu, hivyo kitu ambacho kinasubiriwa kwa Boka ambaye bado ndo kwanza ameanza msimu akiwa na Young Africans ni mwendelezo wa hiki kitu ambacho kinaendelea kutoka kwake. Ubora utakuwa huu au kuna mabadiliko anaweza kujitokeza kwa upande wake, ndio kitu ambacho kinasubiriwa ili kuendelea kumweka katika wachezaji katika eneo lake wenye ubora mkubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa hivi. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi namna ambavyo umemtazama Boka toka jiunge na kikosi cha Yanga katika michezo yote ambayo ameweza kupata nafasi. Tunafahamu ya kwamba ni ingizo la kwanza kabisa ambalo kocha Gamondi anamuingiza kunako kikosi cha kwanza kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi amekwisha kujichukulia namba kutokana na ubora wake ambao anaendelea kuonyesha. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Mengi mazuri na bora zaidi tunaendelea kukusogezea kwako kila siku unapoitwa leo, na tarajia makubwa zaidi kutoka kwetu. Asante kwa kuendelea kutusupport na kutupa nguvu ya kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo kwa ukubwa zaidi, uchambuzi mbalimbali, tathmini mbalimbali, takwimu mbalimbali ambazo zinaendelea kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini zaidi michuano ya kimataifa ambazo timu zetu mbili Simba na Yanga ziko huko na sasa wako hatua ya makundi.